Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kutemwa na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, Juma Makapo amesaini mkataba wa miaka miwili na timu ya Polisi Tanzania yenye maskani yake mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi wakitumia uwanja wa ushirika mjini Moshi. Juma Makapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alikuwa hapati nafasi ya kutosha ya kuweza kuonyesha uwezo wake, japo ni beki mwenye uwezo mzuri kabisa. Hivyo sasa amepata nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wake wote kabisa, na ikiwezekana baadaye aweze kurejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ama timu yoyote ile kubwa katika ligi kuu Tanzania bara ama nje ya nchi. Kila laheri Juma Makapo katika timu yako hiyo mpya ya Polisi Tanzania huko mkoani Kilimanjaro ndani ya mji wa Moshi katika uwanja wa ushirika Moshi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, bodi na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.